Homa Bay imekuwa gumzo baada ya watu kushambuliwa, magari kuharibiwa, waandishi wa habari kuvamiwa na mali kuharibiwa. Lakini sasa Fred Matiang'i ameingia kwenye hii story na anauliza maswali mazito kwa serikali ya Rais William Ruto. Security ilikuwa wapi? Na kwa nini Matiang'i anasema Gunism inaweza kuipeleka Kenya kwenye njia hatari zaidi? Leo tutapitia kauli zake moja baada ya nyingine, na mwisho wa video hii wewe mwenyewe utajiuliza, je, hizi ni vurugu za kawaida za kisiasa au ni onyo ya kile kinachoweza kutokea kuelekea mwaka 2027? Kabla tuingie kwenye video za Matiang'i, tuweke story kwenye context. Jumamosi usiku, hali ya kisiasa Homa Bay ilianza kuwa ya kutisha. Kulikuwa na taarifa za watu kushambuliwa, magari kuharibiwa, waandishi wa habari kuvamiwa na hoteli pia kuharibiwa. Na baada ya hali hiyo, Fred Matiang'i akaingia kwenye mjadala. Kwenye video hii ya kwanza, Matiang'i anauliza swali kubwa ya kwamba security ilikuwa wapi wakati haya yote yalikuwa yakitokea. Hapa Matiang'i anaibua swala la security. Anasema hali hii inaonyesha kwamba usalama unaweza kuwa umeingizwa kwenye siasa. So when you look at what happened in Homa Bay, it's crime at industrial scale. The planning, you can see clearly the choreography, the management of that, and the resources that could have been spent in that clearly shows you that this is something that was premeditated, it had been happening, it was planned. The next question you ask is, where was the county security team led by the county commissioner in Homa Bay? Where was the regional security team led by the regional commissioner in Kisumu? In most cases, unless the operations of government have changed in a very significant manner, and my dear Kenyans, listen to me, this is something I know like the back of my hand. Unless the management of government has changed in any significant manner, the situation in Homa Bay is one where even the regional police commander should have taken control and taken over the command of what was happening in Homa Bay and assembled resources. I am aware, because that the deployment has not changed. I am aware that in that region, the police have got even special resources. There are border police, there is a GSU. They would have been able to mobilize sufficient resources to address what was happening, but they couldn't, because clearly there was a sense of acceptance on the part of the security forces that ought to have happened. Na hapa ndio video yake ya pili inakuwa kali zaidi. Safari hii Matiang'i anawataja moja kwa moja Rais William Ruto, Interior CS Kipchumba Murkomen na Inspector General Douglas Kanja, na anaonya kuhusu kile anachokiita Gunism. Hili ni onyo zito sana kutoka kwa Matiang'i. Anasema kama vurugu zitaendelea nchini bila ya uangalizi wa viongozi wa usalama, basi watahitajika kujibu maswali mazito, na hapo ndipo anataja ICC, The Hague. Consequences and accountability is called on this kind of matters. All of you know what happened at The Hague. You know, when the warrants were issued, they went to the individual leaders. They didn't go to government. They went to the individual leaders, including those who were in government at that time. And you should meet General Ali to tell you about that experience and how frustrating it can be. So let's be responsible people. What has happened this weekend is horrible for a country of our size and so on. So for the foreigners, that is it. Everyone is surprised about why we are destroying our country. Lakini Matiang'i bado alikuwa hajamaliza. Kwenye video inayofuata, Matiang'i anaingia kwenye swala la aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, na ujumbe wake kwa Rais Ruto ni rahisi tu, ya kwamba aache kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa matatizo yake. Kwa ufupi, Matiang'i anaamini serikali ya sasa ilipaswa kubeba majukumu ya mambo yanayotokea chini ya uongozi wake. A letter purported to a statement purportedly authored by Kanze Dena, the communication head of the fourth president, claiming that President Kenyatta has said he's not going to meet with Rigathi Gachagua and so on and so forth. All that is the work of the state. Now the state is investing huge amounts of money in propaganda, in fake news, and so on, targeting the opposition and so on, instead of focusing on the challenges we have as a country. All these are acts of a government that is not interested in the order and stability of the country. And let us not delude ourselves. Let us not delude ourselves. Countries that have begun this path this way end up like some of our neighbors. The level of anarchy in the country and the evidence of state failure is all over, is replete.
And by the way, we talk to senior officers even in the security sector. They are demoralized. They are so frustrated. Where do we get some of this information? Is senior security officers, some of who talk to us, and they are equally demoralized. They are frustrated. They tell you all these things. They say this is unprecedented. The level of state-supported or state-tolerated crime against the people of Kenya is unacceptable. Lakini sasa kauli yake inayofuata ndiyo yenye onyo kubwa zaidi. Katika video hii, Matiang'i anaonya kwamba kama Gunizimu itaendelea na viongozi wa usalama wasichukue hatua, Kenya inaweza kuingia kwenye hali mbaya sana. Hiyo ni kauli nzito, lakini ni muhimu kuelewa kwamba hili ni onyo na msimamo wa Matiang'i, si kwamba tunasema utabiri huo tayari umetimia. Swali ni je, viongozi wa serikali wanaiona hali hii kama Matiang'i anavyoiona? Where? When you see those kinds of things happening, and who will tell me? Who? The county commissioner or the regional commissioner to tell me that that kind of stuff would happen in your area of jurisdiction, and you don't have backing from your bosses to witness that kind of nonsense going on there, where citizens are being hurt and being maimed because of politics in broad daylight? The government has chosen that. That's why it's happening. And the deployment of resources, you can see clearly this was very well choreographed. It was very well planned. You don't have to be you can tell the amount of resources being involved, the level of mobilization. The leaders in that area who are organizing that had been swearing all week, and no one is arrested these days. No one is charged in a court of law with that kind of violence. The level of impunity has gone to new levels. And so the question you ask is, do you actually believe that you can continue doing that in this country for the next 11 months and hope that there will be a country after that? The greatest question to Kenyans today and always is, which way Kenya? Na kwa sababu Homa Bay si kuhusu Matiang'i pekee, si kuhusu Ruto pekee, na si kuhusu Linda Mwananchi pekee, stori kubwa ni je, Kenya inaweza kufanya siasa kuelekea mwaka 2027 bila vurugu? Kwa sababu wanasiasa wanataka kufanya rallies na campaign, waandishi wanataka kuripoti, na wananchi wanataka kusikia viongozi wao. Lakini yote hayo yanaweza kufanyika bila watu kushambuliwa. Barabara, siambi kwa ubaya, ni kifo, nukta ya kifo ya maisha yetu. Tuliomba, tulilia, vitu vyetu viliibiwa, gunzo alitupiga mawe kwa magari, lakini hailipizi whatever we are feeling at the moment, semi kwa ubaya. And the police were involved. Me personally, I saw a police officer throwing a stone at us. Nimeona polisi, nikasema, oh God, I'm safe. I was surprised. Polisi kutuona tear gas ya pink na kutuchapa marisasi. Niliona bullet for maisha yangu ya kwanza inalia kama star usiku. We want action. We want investigations. We want accountability. And we want every Kenyan to be able to participate in politics without having to calculate whether they will make it home alive. Na hapa ndio sisi wananchi tunaingia. Kama tunasema one term, kama tunasema Gen Z iko na nguvu, basi nguvu hiyo haipaswi kuwa kwenye vurugu. Nguvu iko kwenye kura, nguvu iko kwenye kuuliza maswali, nguvu iko kwenye accountability, na muhimu zaidi, nguvu iko kwenye ballot box. Sasa nataka kukusikia wewe, baada ya kuona video zote hizi za Matiang'i, unaamini anaonya Kenya kuhusu hatari halisi, au anaona hii ni sehemu ya vita ya kisiasa kuelekea mwaka 2027? Niachie maoni yako kwenye comment section, lakini usiandike tu one term, tuambie kwa nini. Bwana, mimi naitwa Rish Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. Bwana, tukutane kwenye video ijayo. From as early as 7 a.m., Homa Bay County was turned to a battleground. Supporters of Linda Mwananchi and those of the broad-based government clashed hours before the Linda Mwananchi rallies. Armed with stones and sticks, the groups traversed Nyandiwa Suba South, where the Linda Mwananchi team were to attend a church service. Roads leading to the church were blocked with stones and logs, forcing the leaders to cancel their plan to worship with residents.
Youth supporting the broad-based government patrolled the town armed with stones, chanting pro-government slogans, while those of Linda Mwananchi, who were armed with sticks, also combed the area in reflectors as they waited for leaders to arrive. Oyugis and Homa Bay town remained tense all day. In Oyugis, youths lit bonfires along the main highway, disrupting the smooth flow of traffic. In Homa Bay town, pro-government groups blocked all the roads leading to the town center with stones. Journalists who were out documenting the events faced the wrath of the goons. 2 journalists from Royal Media Services were among 4 journalists who were attacked and injured by goons on a mission to block the Linda Mwananchi team from accessing Homa Bay town. During the attack, the media team lost their valuables and a car belonging to Royal Media Services was vandalized. One vehicle was torched a few kilometers from Homa Bay town as the Linda Mwananchi leaders made their way to town center.